Bro, unasikia munga hivi, eh? Unamjua munga hivi? Namjua. Maana kumgelea siku. Ninakwambia kula mtu kama mimi, munga hivi nilimbadilishia vitambara zikakuwa nyoka. Nyoka. Vitambara zikakuwa nyoka munga hivi. Hala, wewe. Pia nyoka wale watu wanakimbia. Mwambie nyoka kashikia. Oh, mimi ni yule jamaa wa t-shirt. Yeah. Wewe ndio nani? Wewe huwezi kimbia? Wewe. Wewe ndio nani? Inaitwa Chell the magician. Sasa unajaribu kunistua na maji, eh? Acha nikwambie mimi ndio yule ubadilisha vitambara zinakuwa manyoka. Wewe unaona mimi? Mimi ndio yule jamaa eh? Anakuanga askari mnoma, nilienda kutoa huko mtu, umejua sai ngombe? Huko kijui. Mimi ndio nilisika kama wewe mganga, mimi ndio nilisika. Sasa wewe ndio nani? Sasa watu huyo mganga si mimi. Acha uone mimi nikuonyeshe bwana. Hala. Wewe ndio shara pingu kubwa. Sisi tumeona. Sisi tumesika hadi mganga, wewe sasa ndio nani? Sasa unaniweka pingu, utaenda. Utaenda. Niende wapi? Naenda ndani my friend. Bwana niende ndani fire. Naenda. Naenda ndani fire. Wacha nikwambie. Mimi ndio yule magician mkali. Hakubadilisha sio kwa pale. Unasikia mkubwa? Hakuna bwana, usiende na mimi. Mahala. Mimi nakwambia. Magician? Wacha nikwambie, utachezea mtu kama mimi. Oya, oya. Tena unanifunga tena bwana, magician. Heshima idumu buda. Oya, magician, nimekubali wewe ni magician.